Greetings. I have just watched an interview. Kuna mtu amenitumia link ya interview ya Egesa na ilikuwa na jamaa fulani anaitwa Japhet Nyakundi, anajiita MP wa Kitutu. Na yule ambaye amenitumia hiyo link ameniambia, hebu kimbia pale uone wamekuongea, wamesema hivi na hivi. Wamesema ati umefanya hivi, umefanya vile. Sasa nikasikiza hiyo interview. Unajua watu wengi wanasema vitu nyingi juu yangu, si lazima ni jibu. Lakini katika hii haswa nimeona lazima nifanye hii video nijibu. Kitu ya kwanza, Japhet Nyakundi, member of parliament of Kitutu. Nikuulize kwanza Japhet, kabla sijaongea yale ambayo nataka kuongea. Sisi ambao tulikuwa katika election ya 2022 tunajua ya kuwa hiyo kiti ya Kitutu hata haungepata kama si Silvana Susuru. Sisi ambao tunaelewa siasa na mwenye tulikuwa pale, tunajua kabisa wewe hata hiyo kiti ya Kitutu haungepata kama si yule jamaa anaitwa Silvana Susuru whip. Tunajua kuwa hata hii nomination ambayo unashinda ukisema when you are nominated, hata hiyo nomination wewe haungeionea mahali. Wewe ni mtu ambaye haungekuwa mahali popote kisiasa. Ni Osoro tu alikusaidia. Hiyo tunaelewa. Kwa hivyo ningetaka kwanza wangwana wengine waelewe that hata hiyo position ambayo unashikilia unaongea sasa unatukana watu. Sisi tunajua kuwa hiyo si kiti yako. Tunaelewa. Kitu ya pili Japhet, if I was a petty person, kama ningekuwa yule ambaye hana vitu za kufanya, yule ambaye anatafuta relevance kutoka anything and everything, if I was as petty as you and your party, that party United Democratic Alliance, if I was as petty as them, I would have sued you. Kwa sababu in that show you have gone on air na umeenda kusema ya kuwa ati wale ambao walinyanganywa pesa, waliporwa pesa na maneno ya diaspora jobs ni wale ambao mimi nilichukua pesa kutoka kwao. Ati ya kuwa mimi nilienda nikachukua, mpaka kuna mahali umesema nimechukua 1,150 na ukaulizwa uko na majina, uko na hiyo evidence, ukasema ukiulizwa unaweza enda kutafuta. Japhet, wewe ni kijana mdogo sana, mdogo sana. Na sitaki nikupeleke mbio vile ambavyo nimepeleka wanaume hii town mbio. Wewe ni kijana mdogo, yani ya muisi, kijana mdogo sana. Kwa hivyo I'm not petty enough to sue you because you know very well that's a false statement and you know very well you have no evidence and you know there is no evidence like that. As a matter of fact, tunajua vizuri pale Senate tulikuwa karibu kupata kabisa uhusiano ya ile pesa ambayo ilikuwa inatumwa kwa agent na huyo waziri ambayo mnafunika anaitwa Alfred Mutua. Unajua vizuri. Na ndio kwa maana mkafanya haraka kabla hata sijakaa kuendelea kupigania haki ya Wakenya, mkajaribu kunitoa illegally. You know very well. Let me now address maneno umesema. Umeulizwa kwa nini mlinitoa, ukashindwa kujibu. Ulishindwa kujibu, hata Nyakundi alijua umeshindwa kujibu. Mara umesema alionekana na Matiangi, ukaulizwa kama alionekana na Matiangi, mbona yule jamaa mwingine pia ambaye ni wa UDA alionekana na Matiangi hajatolewa? Unajua si hivyo, huyu mama naye ako na kesi nyingi. Unajua pia ako na kesi Senate ya Clark. Kesi ya Senate sijawahi kukata. Leo nikiulizwa when someone is soliciting for sexual favors from you and you have no interest to participate in that solicitation and you know it is affecting your job because now they are punishing you for saying no, you must, regardless of whether you are nominated, elected, man, woman, wherever, that as a person of dignity, you must come out with it and you must report it. And that is why we need that whistleblower protection bill, kwa sababu we need victims to be protected from the likes of Japhet Nyakundi, rapists, who think that you should keep quiet when people are trying to make your work a living hell. Hiyo kesi ya Senate hakuna mtu aliinvestigate, and do not even go to mislead Kenyans. Umeenda kuambia Wakisi kuwa ati unajua hiyo pale ndio maana alikuja kuapologize. Alikuja kuapologize kwa sababu alijua yeye mwenyewe alisema uongo. Do not mislead Wakisi. Wakisi, by the way, they are not stupid people. I apologize to my colleagues who felt that in my way of seeking justice, I was very rude towards them. I never apologized to that idiot who is still in office. I never apologized to him. And he's still a person who should be investigated.
There has been no investigation that has cleared that man. Don't lie to Kisii people and don't lie to Kenyans. There has been no investigation that has cleared that man. My allegations and my complaints have been left pending. And ever since I came out, kuna wamama wengi ambao hadi bwana zao walikuwa wanakuja Twitter kutuandikia vile ambavyo mabibi zao ilibidi watoke kufanya kazi pale bunge kwa sababu ya huyo mwanaume. Kwa hivyo wacha kudanganya Wakenya. Umeongea kuwa serikali inafanya kazi, imepeleka Wakenya wengi nje, imepeleka karibu Wakenya 1400, 400,000. Hata mimi nilitaka kabisa kuona hao Wakenya 1400 ambao wamepelekwa wako wapi. Ndio maana nikiwa pale bunge nilipeleka statements na nikawauliza watu waambie na watupatie list ya watu ambao wote wameenda katika hiyo kipindi ya serikali. Na huyo mjamaa ambaye anaitwa Alfred Mutua mpaka wa leo hakuna list database ambaye amewahi leta kuonyesha kuwa hawa ndio Wakenya tumepeleka nje. Diaspora jobs by the Kenya Kwanza government is a scam. It is a scam. I participated in it as a leader who wanted watu ambayo wako, people who I lead to benefit from it. Na ikafika mahali nikaona hiki tu ni uongo. It is a scam. Na usifanye tuongee nyingi kupitia hapo kwa sababu sisi ambao tumekuwa pale ndani tunaelewa. Na kwanza Wakenya wanafaa waelewe. Yule mtu ambaye alienda kuandika barua kupeleka UDA ya kusema atikuwa mimi ndio nimechukua pesa za Wakenya, mimi ndio nimefanya nini, ni yule agent ambaye mpaka leo huyo agent mkimchukua hivi mumsimamishe hapa Uhuru Park. Muite Wakenya ambayo amechukua pesa yake. Watamchoma. Watamuua. Kwa sababu Wakenya ni wengi. It is the same person ametumika bado na Alfred Mutua. It is the same person bado ametumika na UDA. It is the same person ametumika na wale watu ambao wote nilikuwa ninawaanika nikiwa katika serikali. Ndio wameenda wakamchukua, wakamtumia. Mwenyewe anasema, anaongea akilewa. Anasema, hata leo nimeitwa niende nichukue pesa. Anaongea, anaambia watu. Mimi unajua mimi nafanya kazi vile ambavyo ninaambiwa na wakubwa. Kwa hivyo we know what is going on. We know exactly what is going on. However, kuna jambo moja ambayo Japhet amesema ambayo ni jambo ya ukweli. Japhet aliulizwa katika hiyo interview vile ambavyo alishindwa kujibu. Akasema unajua kesi ya huyu mama ni kesi nyingi. Si hizi tu ambazo mnajua. Kuna kesi zingine hamjui. Kuna kesi nyingi amekanyaga watu wengi huko ndani, kuna kesi nyingi hamjui. Hapo naye umesema ukweli. Kuna kesi nyingi Wakenya wajui, ndio maana wanashinda wakikuja kuniambia katika mtandao ati suddenly you have become so clever. Kwa sababu hawa hawajakuwa State House. Kwa sababu hawa hawajawahi kukuja parliamentary group meeting. Kwa sababu hawa hawakukuwa WhatsApp group ambayo iko na mawaziri na president na mahali nilikuwa. Kwa sababu hawa hawajawahi kuona vile ambavyo mimi nilikuwa ninauliza rais wetu William Ruto, mbona tunafanya hivi? Hawajawahi kunisikia nikiongea yale maneno naongea saizi kwa mtandao. Kwa sababu saa zile nilikuwa naongea direct. Nikipata waziri anajaribu kukono watu naenda na mshtaki. Nikipata kuna vitu ambavyo vinyafanyika kinyume cha sheria ninaenda ninasema mbona muangalie. Hata ninaandika hapo kwa WhatsApp group nyingi. Ndio nimekanyaga watu wengi. Na kuna mahali umesema ati fidelity to the party, fidelity to the party. Hakuna mahali ambapo utaweza kunominate mtu atumwambie because you are a nominated member of county assembly or a nominated MP in the National Assembly or a nominated senator. Sasa lazima ufanye kinyume cha sheria. Being nominated or not nominated does not mean that you stop being a law-abiding citizen. Being nominated or not nominated or even being elected does not mean that sasa uwezi kufuata sheria na ukiona mabaya yakifanyika lazima unyamaze kwa sababu sasa wewe uko fidelity to the party. Nataka nikuulize wewe Japhet Nyakundi, kijana mdogo sana. Wewe ni kijana mdogo sana. Wewe hata si kijana nafaa nishughulike na wewe. Wewe ni kijana nafaa niachie kijana wangu 17 year old adil na wewe. Sababu wewe ni kijana mdogo sana. Nataka nikuulize Japhet, hiyo fidelity to the party ndio unasimama ukiona Wakenya wanapigwa risasi, innocent Kenyans. Sasa you are fidelity to the party.
hiyo fidelity to the party, yani ambayo unasema hiyo lazima uwe loyal to your party and to your boss, ndio inakufanya unyamaze, ukalie hayo matako yako, watu wakienda pale kupigwa risasi Central Business District, unyamaze kwa sababu you are loyal to the party. Loyalty to the party, does that mean that you set aside all your principles, your dignity, because now you are loyal to the party? That's what you're trying to tell Kenyans. Ati nominated hana hakuna mahali anafaa kuunga. Mimi ni mama ya watoto, my friend. Mimi si kijana kama wewe. Mimi ni mama ya watoto. Mimi ni mtu ambaye niko exposed. Nimetembea inchi zingine hata wewe mwenyewe huwezi kutamka kwa mdomo yako. Mimi ni mtu ambaye naelewa principles of humanity, crimes against humanity. Usikuje kuniambia hapa ujinga kama fidelity to the party. When does fidelity to the party mean that you sit in your corners and keep quiet when you're having parliamentary groups meeting discussing how you're going to deal with demonstrations? When people are sitting in offices plotting to kill Kenyans? Which fidelity to the party is that? Which fidelity to the party says that mimi kama mama msichana nitakubali nikiona watu wakinyanyaswa, nikiona wasichana wa mama wenzangu wakitongozwa kwa lazima, ati in order for you to do this, in order for you to move from point A to B as a politician? Usiniletee ujinga. Hiyo fidelity to the party, we kijana Japhet Nyakundi, means nothing. The constitution must be upheld. The sovereignty of this country is not pegged on fidelity to a political party. Take that to the bank. The independence of this country was not fought so that people can be loyal to a political party that does not want to listen to the plight of Kenyans. Hiyo fidelity to the party, Japhet Nyakundi, ichukue, uende mahali unataka kuenda nayo, lakini mimi usiniletee hiyo ujinga. Wengine wetu we are bigger than that. We are not driven by salaries. We are not driven by party positions. And we are not driven by the greed that some of you are driven. And you know the sad thing about it is that in that food chain of those who are running up and down picking tenders, wewe hata tenders are 6 million unanyimwa. That is the sad reality of it. Hata heri ungekuja ukae na sisi ambao hakuna tenders zenye tumewahi kufuatilia ama kupewa na hii serikali. You are a coward. Aitarimu usi nainde you should not be considered in any political movement going forward that is pushing the interests of Kenyans. Nainde tiga, let me just tell about C. Omonto, you is not a person who you should even consider to be a representative in your church choir. That is not even a person who should be presented for any kind of leadership. It's a greedy, useless idiot. That is why unasikia nikikuambia naende moisonde, I told you tobatea baisia igabu status. I told you. You see, wamejitokeza. They have proven my point. These are the kind of people who are surrounding the president. Japhet, your silence or lack of acting towards the illegality and the crimes of humanity, you and all the members of parliament within that government, is equivalent to the guilt of the president, to the guilt of that policeman who pulled the trigger, is equivalent to the guilt of those who are sitting down and scheming to kill Kenyans. You are one and the same. Your silence towards all the wrong things that have been happening, including the sexual harassment, is equivalent to the guilt of a rapist. You're equivalent to a rapist. That is who you are. Omuisia.